bana, kukiwa na story nyingi sana ambazo zinaonekana kuchukua nafasi kwenye kona mbalimbali za kimichezo, ni kukaribishe kwenye sports report ya Connection TV. Mimi naitwa Omar Mkoroini, lakini siko peke yangu. Mwenzangu atakuwa ni Barnaba Benson. Michezo mingi jana imeonekana kutimua nyasi kwenye viwanja mbalimbali. Young Africans, baada ya story ya ushindi mwembamba kwenye michezo takriban miwili kama sio mitatu, hatimaye jana amefanya kile ambacho Young Africans walikuwa wanatamani kuona kikifanyika. Tunakwenda kugusa mawili matatu na kile ambacho pengine Simba wanakiendea kwa namna moja ama nyingine. Karibu. Barnaba, tuko vizuri? Niko fresh, sijui kwa upande wako ukoje. Tuko poa kabisa ndugu yangu. Kumekucha, story ni nyingi za kimichezo kabisa, zinazidi kulindima. Of course. Tazama mchezo vizuri jana Yanga? Niutizama vizuri na of course ilikuwa ni moja ya michezo mizuri sana ambayo Yanga waliperform, na of course wachezaji walijituma na hatimaye wakaibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji. Of course ilikuwa ni mchezo mzuri sana. Uonaje kwa upande wako? Of course ilikuwa ni moja kati ya michezo ambayo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona Young Africans ataingia na gia gani baada ya kutopata ushindi ambao kimsingi unaweza kusema ulikuwa ni mkubwa. Mchezo dhidi ya Ken Gold pale Sokoine Mbeya, anapata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia anakuja Dar es Salaam dhidi ya KMC. Mchezo ambao kimsingi watu tulitegemea turnup ya Young Africans kufanya muendelezo wa kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye msimu uliopita, lakini haikuwa vile ambavyo kimsingi watu walikuwa wanatamani kuona. Wakapata ushindi wa bao 1-0, bao la Max Nzengeli. Kwa hiyo mwisho wa siku ni Young Africans ambayo ilikuwa inapata matokeo mazuri kwa maana alama 3 kwenye kila mchezo, lakini kama kuna hoja ambayo watu walikuwa wanairise ni kwamba hawajaishuhudia ile Yanga ambayo ilimaliza msimu ikiwa na kasi kubwa sana pale ambako anakwenda kushambulia, lakini pia kufunga bao nyingi zaidi. Tunaizungumza Young Africans ambayo kwenye msimu uliopita wa ligi timu zaidi ya 4 zilifanikiwa, ziliweza kupata dhahama ya goli kuanzia 4 na kuendelea. So unaweza kutazama pengine haikuwa bahati mbaya watu kuamini kwamba walitarajia kuiona Young Africans inaanzia pale ambako iliishia kwenye msimu uliopita. So kwenye mchezo wa jana, pengine approach ya kocha Gamondi ilikuwa ni nzuri zaidi. Unaweza kusema hakutawaliwa na pressure ambayo mashabiki, pengine hata wachambuzi, walikuwa wanaingiza kwenye engo ya ushindi mwembamba ambao Young Africans alikuwa anaupata, lakini mwisho wa siku target ya kwanza ilikuwa ni alama 3. Unazipataje inategemea na mpinzani naye atakuja vipi. So kwa namna ambavyo Pamba aliingia, ana timu nzuri, lakini pengine hayakuwa matokeo ya kushangaza kwa sababu kwenye michezo 6 kabla ya ule wa jana Pamba alikuwa hajapata matokeo ya ushindi kwenye michezo yote, ukiachana na sare ambayo aliipata dhidi ya Mashujaa pale kwenye uwanja wake kwa nyumbani kwenye mchezo wa mwisho kabla ya huu. So nafikiri approach ya kocha Gamondi ilikuwa kwanza alama 3, lakini pengine kuendelea kuamsha makali ambayo kimsingi hayakuonekana kwenye michezo miwili ya ligi ambayo imepita, ukiachana na ule wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar ambao waliondoka na ushindi wa bao 2-0, ukiwa ndio mchezo wa kwanza wa Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaona Yanga tayari wamecheza michezo kadhaa hapa nyuma na of course ushindi wake ulikuwa ni finyu sana. Pengine kwa jicho lako unaona hii michezo ya nyuma imekuwa na chachu gani katika matokeo ya hapo jana? Kwanza ulikuwa ni mwanzo wa ligi na inaeleweka timu chache sana ambazo zinaanza kwa spidi ya juu kabisa linapokuja swala la mwanzo wa msimu. Unahitaji kuwa na wachezaji wazoefu lakini ambao tayari wana match fitness pengine kwa kipindi ambacho ligi inaweza kuanza. So kwa Young Africans, unaweza kusema kwanza kuanza vibaya, sababu watu wanachanganya kwenye issue ya kuanza vibaya na kutoanza kwenye kasi ambayo watu walikuwa wanaitamani. Young Africans ya kuanza vibaya kwa sababu hawajapoteza mchezo wote so far mpaka hivi sasa, kuanzia michezo ya ligi mpaka michezo ya kimataifa, na amefanikiwa kuvuka kwenye hatua, amenikwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So inaeleweka ni kama kulikuwa na maingizo mapya kwenye eneo la forward line. Anaonekana Prince Dube, alikuwa na muendelezo mzuri wakati yupo Azam, lakini anakuja Young Africans, pengine alikuwa anahitaji muda kuona anakuwa na muendelezo mzuri wa kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa kwenye timu yake ya zamani. So naye hakuwa na mwanzo mzuri wa ligi, kwa anapata nafasi nyingi lakini matumizi ya nafasi hayakuwa
kuwa na umakini mkubwa sana hata kwenye mchezo wenyewe. Wajana tuliona clear chance huenda zikawa mbili kwa dakika ambazo amecheza, na daraja lake pengine watu walitegemea aweze kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Lakini inawezekana pressure ya kile ambacho alimaliza nacho msimu ku maintain sio kila timu inaweza kuwa nacho kitu kama hicho. Lakini mwisho wa siku jambo zuri ni kwamba wakati wanatafuta ule ubora wao ambao walimaliza nao msimu, still walikuwa wanapata matokeo mazuri kwa namna moja ama nyingine. Mchezo uliopita kabla ya huu, kwa maana dhidi ya KMC, Young Africans alianza na kasi kubwa sana, lakini pia pengine kasi ya KMC nayo kuweza kujaribu kuweza kupata goli ikafanya Young Africans wasiwaze tu goli nyingi, lakini pia pengine kuziwia kile ambacho walikuwa tayari wamekipata kwenye dakika za mapema sana, kwa maana ya bao la Maxi pia katika dakika za mwanzo kabisa kwenye zile 45 za kipindi cha kwanza. Sofa kwenye mchezo wa jana pengine nao wakahitaji kuonesha licha ya kile ambacho watu walikuwa wanakizungumza, lakini wao kama Yanga wana uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho kimeonekana kufanyika kwenye michezo miwili. Anafanya rotation kidogo kwenye kikosi chake, kwa maana anaanza na Jean Baleke miongoni mwa wachezaji ambao wakupata nafasi ya kwanza kwenye michezo yote ya ligi kuu, lakini pia anaopti kuanza na Stefan Aziziki pamoja na Clement Mzize, lakini pia Chama pamoja na Pakome wanatokea bench pengine kuongeza speed kwenye eneo la ushambuliaji. Inaeleweka speed ya Chama huwezi kuifananisha na pengine Stefan Aziziki, lakini pia Colt accuracy ambayo anakuwa nayo Maxi akiwa kwenye boxi pengine inaweza kuwa nzuri zaidi na muendelezo wa kile ambacho alimaliza nacho kwenye msimu uliopita. So ni aina ya mechi ambayo tulitegemea Young Africans aingie kwenye ama aingie na ile kasi ambayo aliingia nayo, though hakufanikiwa kupata goli nyingi kwa kipindi cha kwanza, lakini pengine inaeleweka namna ambavyo timu inatafuta rhythm yake kuanzia mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu na mchezo mwingine mingi. Sawa, Mr. Omari, ningependa kusikia kwako pressure ya mashabiki pamoja na wachambuzi mbalimbali wa kandanda ilikuwa ni kubwa sana dhidi ya Yanga. Pengine imetia pressure gani katika timu hii ya Yanga? Of course kwa namna fulani inaweza kuwa ni faida kwa timu yenye ukubwa kama Young Africans. Unaposikia maneno ya mashabiki kwamba ushindi ni mwembamba, lakini pia pengine ukosoaji wa baadhi ya wachambuzi ni kama inaweza kuleta chachu kwa wachezaji ambao wanaamini hili sio daraja letu, though tunapata matokeo mazuri, lakini tunaweza kuonesha ubora zaidi ya huu ambao tunauonesha. So inawezekana ilikuwa na faida kwa namna fulani, though kocha Gamondi ni kama alikuwa anaipokea kitofauti, kwa sababu yeye kama kocha anaamini cha kwanza ni pointi tatu, lakini pia kama inatokea unapata goli nyingi zaidi ni kitu ambacho kila kocha anakihitaji. Lakini mwanzo wa msimu nafikiri kila kocha anatamani kuona timu yake kwanza inapata alama tatu kujiweka kwenye mazingira mazuri pengine kwenye msimamo wa ligi husika. So nataka kuamini kulikuwa na faida, yani kelele za mashabiki lakini pia ukosoaji kwenye baadhi ya maeneo kwa wachambuzi ni kama ikawapa chachu kubwa zaidi, kwa sababu wao nao pia binadamu baada ya mechi wanakaa kwenye mitandao wanaangalia hoja ya ushindi mwembamba, lakini pia namna ambavyo Young Africans walikuwa wanapoteza nafasi nyingi zaidi, kwa sababu sio kwamba Young Africans ilikuwa haitengenezi nafasi ilikuwa inatengeneza, na ndio maana tukapata nafasi ya kumjaji Prince Dube lakini Stefan Aziziki kuwa nafasi za magoli ambazo walikuwa wanazitengeneza. Hauwezi kukosa goli bila nafasi kuwa inakuwa created kwenye mchezo husika. So nafikiri ilikuwa na faida, lakini hasara yake ni kwamba kama ingetokea Young Africans ingewatoa mchezoni kabisa, kuamini kwamba hawakuwa na mwanzo wa msimu wa ligi. Lakini jambo zuri ni kwamba wana wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuhimili pressure ya nje ya uwanja ambayo inazungumzwa either na mashabiki wao, mashabiki wa timu pinzani au wachambuzi ambao kimsingi kuzungumza kile ambacho kinaonekana kuchukua nafasi kabla ya mchezo na baada ya mchezo ni maisha yetu ya kila siku. Unaweza kusema so imewapa faida kwa namna moja ama nyingine, wame turn up na wamefanya kile bora ambacho kimsingi kama wangeanza kukifanya mwanzoni kabisa isingeweza kuwa story, kwa sababu ushindi wa goli 3-4-5 kwenye baadhi ya mechi mbili ni kitu ambacho Young Africans alikuwa anakifanya kwenye msimu uliopita kwenye michezo mingi ambayo sometimes mingine ilikuwa ni migumu. Kama unapata ushindi wa goli 4 dhidi ya Azam mchezo wa ligi lakini pia matokeo mazuri, unapata ushindi wa goli 5 dhidi ya Simba kwa maana kwenye mchezo uliopita, kwa hiyo unategemea kupata
ushindi unaofanana na ule hata kwenye michezo mingine ambayo pressure yake inakuwa ni ya kawaida. Okay, yeah. All right. Msimu umeanza, mechi kadhaa tayari zimeshachezwa. Maxi msimu uliopita alifanya vizuri. Unatizamaje? Pengine kwa mechi ambazo tayari kashacheza ama michezo ambayo kashacheza, unamtizamaje anaweza kuivunja rekodi ambayo aliweka kipindi kilichopita? Yes, ni moja kati ya silaha bora sana ambazo kocha Miguel Gamondi yuko nazo. Ni Maxi ambaye msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans alikuwa na namba nzuri, akimaliza na akiwa na goli zake 11 na assist kadhaa. Lakini pia ndio alikuwa msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans na ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini msimu huu tunamzungumzia Maxi ambaye ameshacheza michezo minne lakini sofa ana goli zake tatu. Unaweza kuona ni wastani mzuri zaidi kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo lake. Alifunga goli lake la kwanza kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia akafunga goli lake la pili kwenye mchezo wa tatu dhidi ya KMC uwanja wa Chamazi, lakini pia jana anafunga goli lake la tatu kwenye ushindi wa bao 4-0 ambao Young Africans ameupata. So kama kwenye mechi zote ambazo alicheza za ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliopita aliweza kufunga goli 11, vipi kwenye msimu huu ambao amecheza mechi 4 pekee lakini ana goli tatu? Unaweza kutazama kuvuta picha kwenye kile ile kasi ambayo anaweza kuja nayo kwenye msimu huu, na tunamzungumza hivi sasa akiwa ndio kama top scorer wa Young Africans na goli zake tatu, akifuatiwa na baadhi ya wachezaji akiwemo Ibrahim Baka ambaye ana goli mbili. So far ni beki, lakini ni kama amekuwa na mguu mzuri zaidi na mwanzo mzuri, sio tu kwenye kukaba lakini pia kuweza kufanya kazi yake ambayo inaweza kuwa ni kama tu ya ziada kwa maana ya kufunga. So kwa mujibu wa swali lako, naona dalili kubwa sana ya Maxim, pia Maxim Nzengeli kuweza kuivunja pengine rekodi yake ya kufunga ama kuhusika kwenye mabao ambayo alikuwa nayo kwenye msimu uliopita, goli 11, lakini sofa mpaka hivi sasa mechi zake 4 tu tayari ana goli zake tatu. Na sofa kwa namna ambavyo Young Africans inacheza ni kama inamuofa Max kuwa na uhuru mkubwa zaidi kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye ufunga, kwa sababu yes, Yanga inaweza kuanza na mshambuliaji kama Jean Baleke, lakini pia inaweza kuanza na mshambuliaji pale juu kama Prince Dube, lakini haiwanyimi uhuru baadhi ya wachezaji wengine ambao kimsingi wanaweza kuwa na utashi wa kufunga. Na ndio maana haikuwa bahati mbaya kwenye msimu uliopita tunamshuhudia Stefan Aziz Ki akimaliza kama top scorer na goli 20 plus, though hakuwa kama mshambuliaji paseni Yanga ambayo ilikuwa inaanza na mshambuliaji pale juu kama sio Mzize basi Joseph Gede kwa namna moja ama nyingine. So ni Yanga ambayo inatengeneza mazingira kwa kila mchezaji kuweza kupata nafasi ya kufunga kama tu una huo utashi wa kuhamisha mpira kwenye kamba. So naiona dalili ya kuona anaweza kuvunja rekodi ambayo alikuwa nayo kwa msimu. Okay, kwa sentisio tuweke nukta hapo. Na kwa jumla mbio za ubingwa kwa upande wako, kwa jumla unazitizama kwa jicho la aina gani? Barnaba ni ngumu sana. Huenda ikawa ni mapema kuzijadili mbio za ubingwa kwa sababu tunazungumza ni michezo minne tu ambayo michezo na hizi timu ambazo kimsingi ndio zinakuwa favorite zaidi kwenye swala la ubingwa. Yanga akiwa amecheza michezo minne mpaka hivi sasa, lakini pia Simba na akiwa amecheza michezo minne though amezidiwa michezo miwili kama sio mitatu na timu nyingine za Azam, Fountain Gate, lakini pia Singida Black Stars ambao kimsingi nao wamekuwa na mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama tunalizungumza kasi ambayo Simba ameanza nayo, lakini pia kasi ambayo Young Africans ameanza nayo mpaka hivi sasa wakiwa wamefungana alama kabla ya mchezo ambao Simba anakwenda kucheza jioni ya leo dhidi ya Coastal Union, wote wakiwa na alama zao 12, lakini pia Simba akiwa juu kidogo kwa utofauti wa magoli, kwa maana goal difference 10, Young Africans akiwa nazo nane wakiwa kwenye michezo hii minne minne ambayo mpaka hivi sasa kila mtu ameicheza. So tunaweza kusema tunahitaji kuiona Simba ikicheza mechi nyingi zaidi, tujiaminishe kama amekuja na kasi tofauti na ile ambayo alimaliza nayo kwenye msimu uliopita. Pengine tuone anapokutana na mtani wake wa jadi miongoni mwa mechi ambazo zinatupa taswira ya ubingwa, na sio mbali tarehe 18 tu mwezi huu inakwenda kuchezwa dabi ya Kariakoo. Ndio, hakuna ulazima wa kuamini kwamba anayepoteza kwenye ile mechi ndio atajiweka pembeni kwenye mbio za ubingwa. Tumeshuhudia mara kadhaa timu inashinda dabi lakini haiendi kumaliza msimu ikiwa kama bingwa wa ligi kwenye msimu husika. Lakini nataka kuamini baada ya michezo maybe 8, 9, 10
tunaweza kutengeneza prediction nzuri kabisa ya kile ambacho kila mtu atakuwa ameanza nayo. So far, Simba ameanza vizuri, na jambo zuri ni kwamba ameanza kwenye gia ambayo inawapa matumaini kwamba wanaweza kwenda kuwa na muendelezo wa matokeo mazuri kwenye mechi nyingi sana ambazo wanaenda kuzicheza. Lakini Young Africans though alianza down, lakini ushindi wa bao 4 ambao ameupata dhidi ya Pamba Jiji ni kama nao wanawapa matumaini makubwa sana kuendeleza kasi yao ambayo walianza nayo kwenye msimu uliopita. Nataka kuamini kwenye michezo hii minne, kwa maana ya miwili ya dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia michezo mingine minne ambayo Simba atacheza na Azam miwili, lakini pia Yanga atacheza na Azam miwili, inaweza kwenda kutupa taswira ya mbio za ubingwa kwa mafahali wawili ambao kimsingi ndio tunawapa nafasi kubwa sana. Unaweza kuwapa nafasi Azam kwenye title race, lakini mwisho wa siku naye hakuwa na mwanzo mzuri zaidi, na tunaizungumza Azam ambayo kimsingi inahitaji kucheza na Yanga michezo miwili, lakini pia inahitaji kumaliza na Simba mchezo mmoja baada ya mchezo wa kwanza kupotea kwa bao 2-0 pale New Amani Complex Unguja Zanzibar. Ambayo jana imeonekana kuchukua nafasi pale Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, bila shaka walikuwa wanahitaji kupata dondoo 2-3 of course ya kile ambacho Young Africans amekuja nacho. Na of course wakiendelea kwa namna hii mimi nawatizama mbali kwa binafsi, japo sio mwana Yanga lakini unawatizama, unawaona mbali, unaona mbali. Sawa, nafikiri tusubiri mechi nyingi sana ambazo wanahitaji kuzicheza, na kama kuna mechi ambazo watu wanazisubiri kuona Simba ikicheza nje ya Dar es Salaam. Kumbukwe michezo mingi ambayo Simba wameicheza dhidi ya Geita, dhidi ya Singida, Fountain Gate wamecheza hapa Dar es Salaam, lakini pia dhidi ya Azam nao waliucheza pale New Amani Complex Unguja Zanzibar, lakini pia dhidi ya KMC wataucheza Dar es Salaam pia kwa maana pale KMC Complex. Pengine watu wanatamani kuona michezo miwili mitatu ambayo Simba Sports wataicheza nje ya Dar es Salaam, kwa lugha rahisi tunasema viwanja vya mikoani. Watakuwa na kasi gani kama ambavyo ushindani ambao waliupata pale uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma na kupata ushindi, unaweza kusema sijui tuite ushindi mwembamba ama alama tatu muhimu kwa bao 1-0. Tusubiri na kuona mbio za ubingwa zitakuwa zinajichuja zenyewe kadi ambavyo mechi zitakuwa zinazidi kuchezeka. Mimi naitwa Omar Mkoroine, mwenzangu hapa ni Barnaba Benson. Naam, kwa na siku njema.